mikono namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Your Excellency, mimi aya huyo ataitwa, tumsikie wasiwasi. Sarai, sio? Haya. Your Excellency, mimi kwanza kwa sababu ya wakati nitakuwa mfupi wa maneno. Your Excellency, mimi ni mmoja. Abdulswamad Sharif Nasir nilioshika mikrofoni na nakika kupinga kikweli kweli. Hamna mtu aliyeweza kusimama na kusema Ruto hafai kama mimi. Na hata wewe ulinipangia mbaya sana. Hata jana uliniambia vile ulivyokuwa umenipangia, lakini ya Mungu ni ya Mungu. Mwenyezi Mungu akatujalia mimi nikawa gavana wa jimbo la Mombasa. Mungu akakujalia na wewe ukawa rais wa Kenya. Tukafanya mpangilio tukakutana. Siku ya kwanza mimi na wewe kukutana ilikuwa wakati wewe ni president elect na mimi ni governor elect. Tukapeana mikono tukakubaliana ya kwa licha ya tofauti za manifesto zetu na ideology zetu, tuangalie njia na hikma ni vipi tutaweza kulipeleka ili gurudumu pamoja mbele. Yakiwa katika mifano ambao tumeweza kuyafanya, mimi nataka kutaja hili la blue economy peke yake. Leo kuna vikundi katika Mombasa wameweza kufaidi mamilioni ya fedha. Kuna vikundi ambao wameweza kupata maboti. Kadongo fish landing site ikawa pia tumeweza kufanya mpango inajengwa. Yasingewezekana ikiwa hakuna uwiano mwema na kuelewana baina ya serikali zote mbili, serikali ya kaunti ya Mombasa na serikali kuu. Tunaweza kuwa na tofauti za kisiasa, na wala tofauti zetu za kisiasa sioni zikiisha leo, lakini tusiwe na tofauti za watu. Tuweni na tofauti ya mwelekeo, lakini tusiwe na tofauti ya pale ambapo kwamba tunaelekea. Hii leo umemchagua ndugu Hassan Ali Joho. Mimi nina imani ya kwa wengi hapa ni wenye kukubali ya kwa Hassan Ali Joho is fit for this docket. Kama mzaliwa Mombasa na kama yule ambaye alikuwa ni gavana wa mbeleni, anajua katika matatizo yaliyoko katika sekta ya blue economy. Tunataka kufanya mpangilio fish landing sites zetu ziwe zenye kufunguliwa, wavuvi wawe na access katika bahari. Wale ambao kwamba ni mabepari waloweza kuiba ardhi, tuambie wakae kando watu wetu waweze kusaidika. Your Excellency, katika mambo ya blue economy na boti pia ziweze kuongezwa, nimemsikia, asante. Your Excellency, katika mambo ambayo kwamba tunayafanya sasa hivi, na mimi nataka kuelezea why it is important constitutionally, legally and morally for two governments to be able to work together. Leo tumemaliza mpangilio. For the first time in the history of Kenya, kaunti ya Mombasa inakusanya takataka za meli. Hii kaunti ya Mombasa nikimaliza, Mungu akinijalia, mwaka 2030 na iwacha ya kuwa kuna watu wanaendelea kupata mapato kutoka kaunti, kutoka KPA. Hii kaunti ya Mombasa sahii tunazungumza lugha ambayo kwamba kuangalia njia ku automate kuweza kufanya mambo yawe wazi. Zile lorries zinazoingia katika port, charges zetu ziweze kuwa collected by KPA.
Na tumefika mbali, Your Excellency, tutakualika uje uzindue. Your Excellency, mimi nataka kuambia waungwana walioko hapa. Kuna dongo kundu ambao kwamba inaendelea kufanya. Conversations are ongoing. Jinsi ambayo kwamba County ya Mombasa na Kwale ambao kwamba pia iko pale tuweze kubebana pamoja. How can the people of Mombasa benefit from Dongo Kundu? Vijana wetu hawa watapata kazi vipi kutoka kwa Dongo Kundu? Vijana wetu hawa wataweza kufaidi vipi? Si kwa sababu ya leo, leo na kesho pia vile vile. Your Excellency, hakuna atakayeweza kukataa yale ambayo kwamba yameweza kuendelea katika Kenya. Tukianyamazia kimya, tutakuwa ni ambao tunaishi in a vacuum, tunaishi kama ambaye hakuna hewa. A leader, a true leader, is defined not by time of difficulty, but a true leader is defined by how they come up with solutions to those difficulties. Kiongozi hathamaniwi kwa sababu alipata mtikiso. Kiongozi uthamaniwa jinsi aliweza kupata suluhisho katika yale matatizo. Vijana hawa, Your Excellency, wamezungumza mengi. Amongst them is transparency. Watu wanataka uwazi. Vijana wamezungumza habari ya economic empowerment. There is a shrinking job market. Kazi hakuna. Na ndio sababu ya kuwa ni lazima tuweze kufanya yale tunaofanya ili vijana wetu waweze kupatiwa ajira. Hawa vijana wote walioko hapa, Your Excellency, wangapi ambao kwamba wako katika program ya Mombasa yangu muonyoshe mikono. Ah, Your Excellency, County ya Mombasa imewaajiri hawa vijana. Not kuwa sisi ni matajiri, lakini kwa sababu tunahitaji vijana wetu waweze kupata matumaini bora. Vijana, mnakubaliana na mimi? Mnakubaliana kuwa tunataka makazi? Tunataka fedha ziweze kutuendeleza na maisha yetu. Your Excellency, mimi nimekusikia na nimemsikia party leader wangu Raila Amolo Odinga akilizungumza hili. Ni lazima wale waloweza kuumia katika msukamano wa maandamano wawe compensated. Wale waloweza kuuliwa na kuumizwa katika maandamano wawe compensated. Ni lazima, Your Excellency, wale polisi walofanya wao ni kichwa kigumu wakawanyima haki za watu wachukuliwa hatua zile ambazo kwamba zinahitajika. As we speak, development cannot move without movement of politics. Hawa watu wote, Your Excellency, tunaomba zile kesi za wale walikuwa wameshikwa kiholela holela kwa sababu wanaandamana. Be true to your word, and I know that you will do it. Drop those cases za wale ambao kwamba walioko pale. Your Excellency, mimi nikimalizia. Your Excellency, nilimsikia Moha hapa akisema ya kwa kesho kutu anaenda kununua wilbaro. Na mimi namwambia badala yake kununua wilbaro, mimi kama Abdulswamad Sharif Nasir ni mwana wa ODM. Na mimi nitakununulia machungwa uweze kupata vitamini, uweze kusukuma wilbaro yako. Asanteni sana na mubarikiwe. Hey, Ruto, daktari, karibu sana. Aya, asanteni sana, tafadhali tunaweza keti chini.
viongozi wote wenzangu